Tena kanisa hili ambalo lina kile kikombe, ndani ya kikombe watu wakafundishwa ya kwamba sio lazima uzamishwe majini kwa ubatizo, sio lazima, lakini Biblia inasema ni lazima uzaliwe kwa maji na kwa Roho. Ndio unapata kanisani watu wananyunyuziwa maji. Hiyo sio Biblia, huo sio ubatizo wa kweli. Unasalimiwa mkono, sio ubatizo wa kweli. Kuruka moto sio ubatizo. Kujazwa na Roho sio ubatizo. Kupita chini ya bendera sio ubatizo. Ubatizo ni kuzamishwa majini, kwa sababu hivyo ndivyo neno la Mungu limesema. Na unaweza jielezea ufikiri ya kwamba uko sawa kwa sababu wewe unafuata tu mambo ambayo haiko kwa Biblia, na unasema Yesu ataelewa. Ni kweli anaelewanga, ni kweli Yesu huelewa, lakini anaelewa wakati gani? Wakati haukujua, wakati haukufahamu. Kitabu ni cha Matendo ya Mitume 17 fungu la 30 na 31. Matendo ya Mitume 17 fungu la 30 na 31. Anasema ya kwamba katika enzi hizo, wakati haukujua, wakati haukuelewa ukweli, Mungu alifunga jicho. He winked. Anasema ni sawa tu, anajifanya haoni sababu hauelewi. Lakini sasa kwa sababu umeelewa, kwa sababu umejua, kwa sababu umefahamu, ana expect urudi kwa neno la Mungu. Soma Biblia, uelewe Biblia, ujue kile unachoamini. Usiamini kwa sababu nimekuambia, uamini kwa sababu neno la Mungu limesema. Uamini kwa sababu limeandikwa. Hata ukikutana na nani hapo nje, muulize ulisoma wapi, kwa sababu kama halijaandikwa basi salipo. Ni kwa nini mchungaji unasema hivyo? Soma nami katika kitabu cha Mathayo. Mathayo ni 15 fungu la 13. Mathayo 15, hebu tusome fungu la 13. Anasema nini? Neno la Mungu linasema, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Waacheni, hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimuongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Yesu anasema ukimwangalia yule yako mbele zako, yeye ni kipofu, usimfuate. Na anazungumzia kipofu wa neno la Mungu, kwa sababu wewe tayari hauna taarifa, wewe ni kipofu na unamfuata kipofu mwingine. Sasa vile utafanya, utatumbukia kwa shimo, kwa sababu huyu hakuwa anaona njia. Katika hali ya kiroho, wewe nawe kama hauoni njia, tafuta na utaipata katika neno la Mungu. Biblia ndiyo itakuwa ni mwanga wako, nawe uangaze, uongoze wengine. Lakini ukigundua yule anayekuongoza, iwe ni mzee wa kanisa, iwe ni mchungaji, iwe ni padri, iwe ni askofu, iwe ni baba mtakatifu, iwe ni nani, kama hafuatani na neno la Mungu, tafadhali jiokoe nafsi yako. Kimbilia Yesu, kwa sababu hapa ndipo penye uzima wa milele. Yesu ndiye mwenye uzima wa milele, na amepanga kukupatia huo uzima wa milele, na atakupatia kama utafuata. Huyu mwanamke wa Ufunuo 17, vile tulivyoona, tuliona ya kwamba ufalme wake utakuja kuondolewa, kwa sababu Mungu alisema, wewe mama ulijiweka na ukawa unaleta watu ambao waliopotoka. Huyu mama anawakilisha wale wote ambao hawako katika Biblia, imani yao haiko kwa Biblia. Hata ufanye nini, wacha nikwambie, ukiona punda alafu umuvalize suti tu vizuri, avae suti na avae viatu na kofia na aanze kutembea, anakaa kama mwanaume, wacha nikwambie, saa yake ikifika ya kulia, atalia kama punda. Kwa sababu Waingereza wanasema a decorated donkey remains a donkey. It doesn't matter. Hata ukivalisha uongo suti, uvalisha uongo kofia, iendelee kutembea kwa maisha yako,
atakapokuja kuiangamiza, atakuangamiza na wewe pia. Uangamizwe kwa nini? Mbona uangamizwe? Neno la Mungu halitabadilika. Neno la Mungu litasimama imara. Neno la Mungu litasimama milele. Hayo tumesikia, ni juu yako ujiulize, utafuata au hautafuata. Kwa sababu itafika wakati Yesu atawatenga kondoo na mbuzi, walio upande wake wa kulia na walio upande wake wa kushoto. Watakao kuwa upande wake wa kushoto, waliokataa ukweli, wataenda motoni. Ni kwa nini uchomwe? Why? Kwa nini uchomwe na ni kitu iko hapa na ni kukubali tu? Sasa uchomwe kwa nini? Kama Yesu amesema ubatizwe, sasa utachomwa tu kwa sababu hukubatizwa na maji iko. Maji ni ya bure. Pastor ako tayari kukubatiza bure, na ukiingia kwa maji hautakufa, maana hata sisi tulikuwako na hatukufa. Sasa wewe utakataa kwa nini? Kwa nini baba? Utakataa tu upotee? Yaani ulikataa kubatizwa na amesema ubatizwe, ukatae tu. Sabato iko, uje kanisani siku ya Jumamosi usikie uko huru, maana imesema ukatae tu. Sasa unakataa kwa nini? Unakataa na siku ya wenyewe, haiko kwa Biblia hiyo Jumapili au Ijumaa, unakataa tu. Si ufuate ile iko kwa Biblia. Sasa unakataa na unakataa kabisa, hata wewe uone ujihurumii. Utamalizwa tu kwa sababu ya kukataa, ati unakataa kuja na ni kama siku zingine. Ni kama siku zingine. Ati wewe ulikataa kufuata Yesu kwa sababu ya sigara. Wewe unavuta sigara tangu ukiwa mtoto. Baba yako alivuta sigara, munavuta na mama yako, hata babu yenu mulivuta, hata na bibi yenu munavutanga. Kwenu munavuta mpaka paka, mbwa na ng'ombe munavuta wote sigara. Kwa hivyo wewe sasa uwezi ukawacha. Baba, jiulize, hii sigara ukivuta inakuongezeanga nini? Inaongeza mafuta au ni vitamin? Inaongeza nini kwa mwili yako? Umefanya mtoto yako mkono wako mtumwa kila wakati. Inaleta kwa mdomo, inatoa. Hata mkono haijaelewa ni nini. Kila wakati na mdomo yako unakaa kama ni gari, kama pikipiki tu, mapua yako inapuliza moshi. Sasa kama ini ya maana hii sigara, si basi umeze moshi ikae. Sasa kuna haja gani umevuruta tena unatoa? Uonyeshe tu vile ambavyo wewe ni hatari kwa usalama. Mimi naweza vuta moshi na nitoe, na tena kwa utaratibu na ustadi. Unatoa, alafu unaongea, unafikiri sasa wewe ni shujaa. Mapavu yako imekwisha, inakaa kama ile sufuria iko kwako, mapavu yako. Hii kila wakati, na ukimaliza ukiona imeenda sana, tena kidole kubwa kinazirikishwa katika uovu, unagonga hiyo kitu, unaendelea na ikiisha filter haukura moshi, haukura hiyo sigara, na hata filter haukuri, unaiangusha tena, mguu inazirikishwa katika hiyo uasi, inakanyaga, unazima na unaenda zako. Sasa hati wewe ulikosa kwenda mbinguni kwa sababu ya sigara. Na wengine sio sigara, ni karosta, ni kengine unajisokotea na gazeti ya wenyewe, hata sio yako, hukununua. Hebu nikararudia karatasi hapo, unararua, unaweka pake, unaweka, unavuta. Wewe ndiwe filter, hata afadhali yule wa filter. Hii haina filter. Unaendelea mpaka inaloa maji yenyewe, inachoma mdomo ilisaungua, tena ukose mbinguni. Sasa uchomwe na sigara na uchomwe na moto ya milele. Kwani haujihurumi? Kabisa. Ati mimi nikunywa pombe. Kama pombe ni mzuri sana, hiyo imefanya usiwache, kwa nini upelekei mke wako? Useme ya kwamba leo nitawapelekea wote, niko na watoto 3, embulete hii na funga 4. Upelekee mama, uambie hii kitu nimekuwa nikikuja ni mzuri sana, hata ninyi kunyweni muone vizuri vile mimi naonanga vizuri. Mkunywe wote kwa sababu mimi niko sawa. Umeshajiuliza ni kwa nini wewe ukienda kwa bar unaenda ukiwa straight, unafika kwa bar uko sawa, na ukienda ulikuwa umenyamaza, lakini kadiri masaa inaendelea mkikunywa kelele inaongezeka. Saa ile utatoka kwa bar ulienda straight, sasa unaenda ukigaagaa. Huoni njia mzuri. Ukiona pengo kadogo hapa unaona kama ni Rift Valley na unaruka. Unafikiria na ningeanguka hapo, lakini Mungu ni mwema. Unaenda nyumbani. Umeshajiuliza ni kwa nini ukitoka kwa nyumba yako ulijua mke wako, lakini ukifika nyumbani unamuuliza, ni mke yangu kweli? Mbona umebadilika? Wapi watoto? Kunjeni, wameenda kulala. Amuza wao, kuja hapa. Mnajuanga mimi ni mbamba yenu. Mnajua mimi ni mbamba yenu. Mama yenu anawaambianga ati mimi ni mbamba yenu.
Munaambiwa, wewe unaambi mtoto hata hajui kuongea, ni mtoto wa miezi 2, unataka akujibu ati wewe ni baba. Pombe, Biblia inasema inachafuka mawazo yako. Hiyo ndio itafanya ukose mbinguni kweli, licha ya mafundisho mabaya. Hebu tuache mafundisho maovu na tuache tabia baya, tumfuate Yesu. Simameni tupate maombi. Songeni mbele wote, jooni wote tuombe.